Praise God, mtumishi. Amen. Ah, umepotea sana. Aki imekuwa kitambo nikisikia yo neno praise the Lord. Unakumbuka nikisema praise the Lord, alafu anasema Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeshangaa sijakuona kwa suti, kumbe unakuanga mkulima. Aki unaona vile nimefaa. Hata una thank you for coming. Umekuja abrupt. Nilikuwa nafikiria una joke. Ukiniambia nimefika hapa na kwambia tukuja ulisia na kumbe mimi nachulikana vile chukaletwa mpaka hapa. Kabisa? Yes. Ah, nimeshangaa leo mtumishi kwani ni mkulima? Lakini simba Ooh. Ni vizuri tena kulima ama. Excuse na jini introduce nasema. My name is Evangelist Kibor Augustine. Kibor the farmer. Walt Messenger. Wow. So remember nimeongeza title lingine niko Evangelist na niko Kibor the farmer. Yeah. So huku nyumbani kunaendelea aje? Ah, nyumbani tunaendelea poa. At least now 4 months tangu nitoke Nairobi. Niko reserve sasa. Unaona mkono wangu vile imekuwa imekupale reserve. Hey, kitambo ilikuwa inapasuka huku. Unaona?